Recibió a William Cabogo. Sisi ni watu wa amani, tafadhali. Mbele ya baba wa Mungu, mbele ya wege, mama gari yake yue, mama gari yake ya atakuwa atakaa MCA, MP, atakaa gavana, wakabu yamia inama kwa amani. Nimeuliza mheshimiwa rais, nimeuliza kwa Kilatini kama hao watu wametii na wamekubali, wananiambia nikwambie lete pesa mashinani na mimi nianze kuuliza. Kuna kitu moja nataka niseme, kitu kimoja peke yake nataka niseme, kitu kimoja. Kama wewe umeletwa hapa ufanye fujo, wewe si Mkenya. Sisi watu wa hapa ni watu wa amani. Bwana pombe na pesa, waharibu mkutano ya Ruto, nenda ukajinyonge. Namna gani? Wacheni nini? Wacheni ya maneno mko nayo. Kenya ni yetu, Kenya ni yenu, Kenya sio wachache. Na mimi nasema mheshimiwa Ruto, sisi tunasema mheshimiwa Kenyatta tunamheshimu, lakini katiba inasema baada ya mwaka 10 aende nyumbani. Inasema namna hiyo. Nikuwekatikuo naniai nakuweko ni mimi nimekaa muda sijasema niko wapi. Nilichunguza sana, na mnajua mi nasema si mchawi wala si nabii, lakini mimi huona nimechunguza nikaona, huyu anatosha, huyu anatosha, hatoshi, anatosha, hatoshi. Onyesha kwa mkono, ishara ya mkono. Nyinyi wacheni fujo, mapambuku, wacheni fujo, wacheni fujo.